Waheshimiwa wabunge, kuna jambo ambalo limekuwa likizunguka huko mitandaoni, na wengine hata wabunge nao wamepata hizo taarifa, na kwa sababu ziko zinatuhusu sisi sote na tungependa kujua uhalisia wa hilo jambo kuhusu Loliondo. Nadhani wote mmeona hapa na pale ama kusikia hapa na pale taarifa ikizunguka kana kwamba kuna tatizo fulani hivi huko Loliondo. Kwa hiyo kwa kuwa serikali iko hapa bungeni na sisi kama wawakilishi wa wananchi tunapenda kufahamu uhalisia wa hiyo taarifa inayozunguka, basi nitampa fursa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aseme jambo kuhusu jambo hili kabla hatujaahirisha shughuli za bunge. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa ya hali ya Ngorongoro kufikia asubuhi hii, baada ya kuwa jana kumekuwa na taarifa inayozunguka kwenye mtandao kuonyesha kwamba kuna tatizo kubwa. Kama ambavyo pia bunge lako tukufu liliwahi kutoa mchango wake juu ya matumizi bora ya eneo la wilaya Ngorongoro lenye maeneo makubwa matatu, Loliondo, Sare na Ngorongoro, na kama ambavyo pia serikali ilitoa ahadi ndani ya bunge lako tukufu kufanyia kazi, kazi hiyo inaendelea. Na leo hii kazi inaendelea kwa eneo la Loliondo. Nini kinaendelea? Baada kuwa tu serikali imechukua jukumu hilo, tulianza na elimu ya namna bora ya matumizi ya maeneo yale. Tumefanya mikutano Loliondo, tumefanya mikutano Ngorongoro, tumefanya mikutano na wadau, ili kwa lengo la kuelimisha nini serikali inafikiria katika kuboresha matumizi ya uhifadhi kwenye eneo hilo. Na hasa ilikuwa ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kukutana na wananchi wanaoishi maeneo hayo, kushauriana namna bora ya kuhifadhi na kwamba maendeleo hayo yawe endelevu. Na Mheshimiwa Rais alisisitiza kukutana na kuzungumza, na zoezi hilo limefanyika na linaendelea kufanyika. Mheshimiwa Spika na Watanzania wote ambao wanatusikiliza kupitia kipindi hiki, wilaya Ngorongoro ina maeneo haya matatu yenye shughuli tofauti. Pale Loliondo tuna eneo ambalo ni mapito ya wanyama, lakini eneo hilo hilo ndio mazalia ya wanyama ambao wanakwenda mpaka kwenye mbuga ya Serengeti na kupandisha mpaka nchini Kenya na kurudi tena. Kwa hiyo wanatengeneza mzunguko kila mwaka ambao pia unafanya utalii kwenye nchi hizi mbili kwa kivutio kikubwa. Lakini eneo hilo hilo pia ni chanzo cha maji. Maji ambayo yanatiririka kutoka kwenye chanzo hicho kilichoko Loliondo kinapita Ngorongoro na hatimaye kukamilisha mto wa Masai Mara kuja kutokea pia kwenda nchini Kenya na kurudi tena kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Loliondo ni mahali muhimu sana. Mheshimiwa Spika, eneo hili liko karibu na vijiji 14 vilivyoko wilaya ya Ngorongoro kwenye eneo la Loliondo, ambavyo viko mbali sana. Kijiji cha karibu sana kiko kilomita 8 kutoka katikati ya kijiji paka kwenye eneo hilo la mazalia. Tulipokuwa tunatoa elimu, tuliwaambia kwamba eneo hili tunatambua kwamba wananchi wa eneo hili la Loliondo wa vijiji 14 wanalitumia kwa ajili ya malisho na kunyweshea maji. Lakini pia eneo hili ndio chanzo cha maji, eneo la mazalia, na ndio pia eneo linalozungukwa na wanyama na kutengeneza mzunguko wa wanyama ambao leo hii ni kivutio kwa utalii. Serikali kwa kutambua kwa eneo hili ni muhimu, tuliwahakikishia wananchi kwamba tutaandaa mfumo matumizi bora wa pamoja kati ya wananchi wa vijiji vyote 14 pamoja na serikali. Na tumefanya vikao na madiwani, tumefanya vikao na viongozi wa kimila, lakini tumefanya vikao pia na wakina mama peke yao ili kuwaondolea usumbufu ambao unatokana na upotoshaji unaofanywa na baadhi ya watu wasiopenda maendeleo ya nchi hii. Tunatambua ziko taasisi tumezisajili ambazo zinajishughulisha na uhifadhi, lakini katika hili inaonekana mara nyingi kazi yao wao ni kupotosha na kuchonganisha kati ya raia
wanaokaa kwenye eneo lile ambao ni wafugaji na serikali. Mheshimiwa Spika, baada ya kuwa tumetoa elimu ya matumizi ya eneo lile, tuliamua serikali tuweke alama kwenye eneo lile ili liweze kutambulika na wenyeji wanaoishi pale pamoja na serikali. Alama hizi sio wigo, lakini alama inaonyesha kwamba unapofika hapa kama unataka kulisha, ukifika huku ni kwenye chanzo cha maji. Na kwa kuwa tutatumia eneo hili kwa mpango wa pamoja kati ya serikali na wao, tuliamini alama hizi zitatusaidia sote, watumiaji pamoja na serikali, katika kulilinda na kulihifadhi eneo hilo. Tunajua bado kuna watu hawapendi zoezi hilo, lakini wako ambao wanaelewa. Wale wasiopenda ni pamoja na wale wachonganishi ambao wanasababisha mtafaruku kwenye mpango mzima wa serikali wa kuhifadhi eneo hili. Mheshimiwa Spika, zoezi la kuweka zile alama limeanza juzi. Kama nilivyosema, eneo hili linalowekwa alama liko mbali sana na makazi ya watu. Na kwa eneo la Loliondo, zoezi hili halitawezesha kuondoka mtu yeyote anayeishi kwenye eneo lile. Vijiji vitaendelea kubaki kama vijiji. Shughuli za wananchi zitaendelea kuwepo. Na eneo lile tutaendelea kulitunza sote, wana vijiji vile 14 pamoja na serikali. Mheshimiwa Spika, tulipokuwa tunapitisha magari kwenda huko msituni, kijiji cha Loso kwa ambacho ndicho kiko karibu lakini kwa umbali wa kilomita zaidi ya 8 mpaka 9. Hawa jana wako walikutana mahali, wakawaita viongozi wao, wakaja kuelezana. Sasa wanapokutana kwenye kundi kama hili, kuna kuwa na wale wanaopenda na wasiopenda. Kwa wakaanza kutengeneza video na wale waliokuwa wanahamasisha ili kuonyesha kwamba kuna tatizo huko. Lakini hakukuwa na kundi lolote au la askari ambao walikuwa wanataka kufanya kitendo chochote kibaya dhidi yao. Walikuwa wao wenyewe tu wakawa wanafanya majaribio. Yaani kama vile wanatishia ili wapige picha wazirushe ioneshe kwamba Loliondo kuna tatizo. Na ndio kwa sababu video ile huoni kama kuna askari yoyote ambaye anatishia mishale. Baada ya hali hiyo, mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi ya wilaya Ngorongoro ili wahitaji viongozi wa eneo lile, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji na viongozi wa kimila, ili kuwaambia kwamba lile zoezi sasa ndio linaanza na hao wanapita tu wanaenda huko msituni kwa ajili ya kuweka zile alama beacons. Baada hiyo wale wananchi walirudi, walielimishwa na wananchi wao, lakini bado viongozi wale walienda wilayani kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Kwa hiyo video iliyorushwa ilikuwa ni mkakato wa kutengeneza tu ili kuleta image mbaya ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini kimsingi hakuna mapambano yoyote. Hakuna askari aliyekwenda huko kijijini kwenda kutishia kwa namna yote ile, kwa sababu kwenye mipango yote hakuna kijiji kinaondolewa, hakuna mwananchi anaondoka, hakuna tatizo lolote la mifugo. Tuliona tuseme hili ili kuondolea Watanzania dhana mbovu dhidi ya serikali kwamba labda serikali inataka kuwaondoa hao wafugaji, inataka kuvunja vijiji vya wafugaji, hasa vijiji vya 14 kwenye eneo la Loliondo. Baada ya kazi hii kukamilika, sasa serikali itakaa pamoja na viongozi wa kimila na wananchi kuandaa mfumo bora wa matumizi. Tunajua eneo lile ndio linalotumika kwa kulisha na kunywesha maji. Nini serikali inafanya? Serikali sasa inajenga visima vya maji na wizara ya maji iko site, wanachimba visima na maji yanaweza kupatikana. Lakini pia tumepeleka wizara ya mifugo kwenda kujenga majosho na kujenga mabakuli ya kunyeshea mifugo ili kuondoa tatizo la unyweshaji maji mifugo tulionayo kwenye vijiji vile 14 au vijiji vya jirani ya vile vijiji 14 vilivyoko maeneo ya Loliondo. Swala malisho najua bado ni gumu kwa sababu hali ya hewa si mzuri sana, lakini hata hivyo tumekubaliana kwamba huko utaratibu tutauweka pamoja, na hasa jitokeza kipindi cha Julai, Agosti, Septemba paka Oktoba. Kipindi hiki tutaweza kuzungumza pamoja na kuratibu utaratibu mzuri. Na mimi nataka niwaambie Watanzania na wana Loliondo wananisikia, lile eneo kama tutatumia mifugo ya Watanzania tu linaweza kuratibiwa vizuri zaidi na itakuwa kichanzo endelevu. Na
lakini tukiruhusu kuongeza idadi ya ng'ombe kutoka pengine popote pale, eneo hilo litapotea. Tunaamini wale wote ambao wanawahamasisha vibaya wananchi wale wataacha mara moja kufanya hivyo, ili kuwafanya wananchi wale kuendelea na shughuli zao bila ya kupoteza amani. Tunajua hawa potoshaji wanawapelekea wakina mama kupata usumbufu, watoto wadogo wanapata usumbufu, lakini wazee wanapata usumbufu bila sababu yoyote ile. Lakini nataka niwaambie serikali iko macho dhidi yao. Hatutamuonea mtu yoyote. Na kwa hiyo wananchi wa wilaya Ngorongoro, eneo la Loliondo, watulie. Hakuna shughuli yoyote ya kumhamisha mtu, hatuna lengo la kumhamisha mtu. Lile eneo lile ni letu sote na tutaliratibu vizuri baada ya kuweka hizo alama ambazo tunataka tu kuashiria tu kwamba huku ndani ndiko kule ambako tumeweka, tumehifadhi na tunaratibu vizuri, tuende tuweze kuratibu kwa pamoja. Haya ndio malengo ya serikali kwa eneo la Loliondo. Eneo la pili ni Sare. Sare inakaliwa na wafugaji na pia eneo lile linatumika kwa kilimo, nzuri, lina rutuba nzuri. Eneo hili halina tatizo lolote lile. Tunaendelea na shughuli za kawaida na wananchi wanaendelea na shughuli za kawaida. Sasa Ngorongoro huku nako kuna shughuli zake tofauti. Tumefanya vikao na wananchi. Tumefanya vikao na viongozi, madiwani, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, viongozi wa kimila, lakini tumekutana pia na wadau wa eneo lile kwa ajili ya kutoa elimu na tumefanya hiyo kazi. Kimsingi eneo lile idadi ya ng'ombe imeongezeka sana. Idadi ya mifugo kwa ujumla wake. Idadi ya nyumba zilizojengwa kiholela zimeongezeka sana. Lakini pia idadi ya watu nayo imeongezeka sana. Na idadi hii tukiacha ikiendelea bila kwenda kutoa elimu na kushirikiana kusaidia kupunguza kiwango cha idadi ya watu, mifugo na nyumba, eneo hilo swala utalii itakuwa ndoto kwa Tanzania. Kwa vikao vyote tulivyoviendesha tulikuwa tunajadiliana namna bora ya kupunguza idadi ya watu, kupunguza idadi ya mifugo, kupunguza ujenzi holela wa nyumba na makazi mengine. Vikao vyote. Na vikao hivi vimeshirikisha wananchi mpaka wao wakasema tunaomba tukuletee maoni yetu. Na mimi niliwapa fursa ya kutengeneza maoni yao. Nimewapa mwezi mzima, na wiki moja iliyopita walikuwa hapa viongozi wa wakilishi 60 walikuja hapa. Na mimi nimekutana nao 4 usiku pale juu. Viongozi wale 60 ni wakilishi. Mbunge alikuwepo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Ngorongoro alikuwepo, wazee maarufu walikuwepo, viongozi wa kimila walikuwepo, madiwani walikuwepo, wawakilishi wa kina mama walikuwepo, wawakilishi wa vijana walikuwepo, na wawakilishi wa wazee nao walikuwepo. Nimewakaribisha, nimepokea maoni na sasa nafanyiwa kazi. Maoni haya ya namna bora ya kupunguza watu, mifugo na ujenzi holela. Lakini tulipokuwa tunatoa elimu, si tulitoa fursa. Tukiwa tunasubiri utekelezwaji wa maoni haya, tukasema wale ambao wako tayari kuhama wenyewe kwa hiari yao wajiandikisha, kwa sababu serikali tunayo fursa ya eneo la kuendesha shughuli za mifugo lililoko wilayani Handeni mkoani Tanga, eneo la Msomera. Zoezi hilo kwa walioridhia wameshaanza, na taarifa mpaka jana jioni kaya 293 zimejiandikisha wenyewe kwa hiari yao. Kaya hizi 293 zenye watu 1497 wamejiandikisha kwa hiari yao. Idadi hii ya watu tunaipeleka Msomera, kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga.
hatujaanza bado kwa sababu serikali ilikuwa inajipanga vizuri kuandaa mazingira mazuri ya wao kwenda kuishi. Mazingira hayo ni pamoja na ujenzi wa nyumba. Mpaka leo hii tumeshajenga nyumba 103 na zimekamilika kwa 100%, na kila nyumba iko kwenye eneo la heka 3, eneo ambalo linamwezesha mkazi huyu kufanya shughuli nyingine, hata kuweka bomba la kuweka mifugo. Lakini mwananchi huyu pia tumewatengea eneo la balisho ambalo wataendesha shughuli zao za malisho, anatoka pale nyumbani anakwenda kwenye malisho, maeneo mazuri kabisa. Lakini wananchi hawa tumewaandalia, tumewajengea majosho na maeneo ya kunyoshea maji. Kazi inaendelea. Kwenye kijiji kile tumeweka, tumechimba visima. Paka leo tuna visima vitatu vinatoa maji ya kutosha kwenye eneo lile na kijiji cha jirani. Lakini wananchi hawa wakienda huko Msomera wakitaka kulima, tumewatengea na eneo la kilimo. Fursa ambayo haipo kule Ngorongoro. Nataka niwaambie Watanzania, kule Ngorongoro hakuna mtu anaruhusiwa kujenga nyumba ya kudumu. Hakuna mtu anaruhusiwa kuendesha kilimo. Hakuna mtu anaruhusiwa kufanya biashara. Hawa ni Watanzania wenzetu. Tumeamua kuwapa fursa hizo. Tumewajengea nyumba nzuri yenye vyumba vitatu iliyo kwenye eneo la eka 3. Tumewatengea maeneo ya malisho ya wazi kabisa. Tumewatengea maeneo ya kilimo ili waweze kulima chakula chochote kile. Ndugu wa Tanzania, Mheshimiwa Spika, hatujaishia hapo. Tumeshajenga shule ya msingi yenye vyumba 7. Tumejenga sekondari yenye vyumba 8 na shule zote zimekamilika. Tumekarabati kituo zahanati ambayo sasa inatibu kwa natibu wagonjwa wa kutoka kijiji kile na kijiji jirani ambacho pia na chenyewe wanakaa wafugaji. Semi sasa kwenye kata ile tulazimia kujenga kituo cha afya kwa sababu jamii inakuja ni kubwa pana ya wengi, watu wengi, ili tuwe na kituo cha afya eneo hilo. Sasa Watanzania wenzangu, serikali inafanya haya yote, tunataka nini tena? Watanzania wetu hawa wafugaji ambao wanatoka eneo la Ngorongoro waliojiandikisha wenyewe kwa hiari yao wako tayari kuhama. Tumefanya tathmini ya nyumba zao. Siku tutakapoanza zoezi la kuwaondoa, tutapeleka mabasi kwa ajili ya kuwasafirisha, tutapeleka lori kwa ajili ya kubeba furniture, tutapeleka malori kwa ajili ya kubeba mifugo, na tunawalipa fidia ya nyumba zao. Maandalizi yote haya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshatoa fedha. Fedha tunayo, sasa kazi ilibaki ni kwenda kutekeleza. Huu ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba nendeni mkakae nao, mzungumze nao, na hatimaye muone namna bora ya kupunguza idadi ya watu, mifugo, lakini pia ujenzi holela wa nyumba. Nani ameumia katika hili? Wapi tumevunja nyumba? Nani anahamishwa kwa nguvu? Hakuna. Kwa nini wapotoshaji wanaingia hapa na kufanya haya? Mheshimiwa Spika na Watanzania ambao wanatusikiliza, ndugu zetu hawa ambao wanakwenda Msomera, wakishapata zile nyumba zao wanapewa na hati ya nyumba yao, na kati ya wote ambao wamefanya tathmini na wanaokwenda pale,
173 wameshapigwa picha tayari kwa hati na picha zitaendelea kupigwa kwa wale wote waliofanywa utathmini. Mpaka tunafikia hatua hii, tumeshafanya tathmini ya idadi ya watoto ambao wataanza chekechea 250, watakaoingia shule msingi 181 na wanafunzi sekondari wako 36. Lakini tunapofanya haya, nataka niwaambie Watanzania, zoezi hili sio endelevu na maeneo mengine. Hili ni kwa ajili ya Ngorongoro tu. Umeona nitamke hili wazi, isiye kajenga mazoea na maeneo mengine kutaka wajengewe nyumba. Hili ni kwa ajili ya Ngorongoro tu, na ni kwa sababu maalum. Mheshimiwa Spika, nataka nirudie tena. Serikali yenu wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ina nia njema na Watanzania. Na katika hili linaloendea Ngorongoro la kufanya maboresho ya maeneo haya ambayo pia yanatoa mchango mkubwa wa utalii nchini na kupata mapato, tutaliendesha kwa namna ambayo hakuna yeyote atakayepata madhara katika hili. Nataka nirudie tena kwamba kilichotoka jana sio halisia. Ni watu walisimama wanalega mishale, lakini hakuna anayemlenga. Angalia tena ile clip, anamlenga nani? Hakuna askari wameenda vijijini, hakuna. Hakuna askari amemuuliza mtu yoyote, hakuna. Hakuna tishio lolote zaidi ya kwamba wale wameenda kule msituni. Kama naomba nirudie tena kwamba eneo hilo liko mbali sana na vijiji. Kijiji cha jirani ni kilomita 8. Ni vile wenzetu vijiji vyao vimekaa kama barabara. Vinaanza huku vinaenda paka mpakani na Serengeti. Kwa inawezekana eneo lile liko sehemu ya kijiji, lakini ni mbali mno. Na ni vijiji pekee vya utaratibu huo. Kote huko hatuna vijiji vya utaratibu huo. Vya zaidi ya kilomita 9-10 kutoka katikati ya mji. Lakini bado tumesema tutaendesha zoezi hili kwa utulivu na amani, na wananchi wa Loliondo waendelee na shughuli zao, wasiwe na matatizo yote yale, wala wasihofu, na mtu yeyote atakayepotosha wala sisikilizwe, wasikilize nini serikali yao inasema. Mheshimiwa Spika, na bunge lako tukufu niliona ni muhimu haya tukaeleza kwa waheshimiwa wa bunge na Watanzania ambao wanatusikiliza, ili waweze kuona nia njema serikali yetu katika kuratibu shughuli za uhifadhi nchini na kwa eneo la Ngorongoro. Na mimi nataka nirudie tena kusema, na nishawaambia mara nyingi, wamefanya kazi nzuri kwa miaka mingi kwa kuhifadhi eneo hilo na kufikia hatua hiyo, lakini sasa tumegundua iko hatari ya shughuli za uhifadhi zikapotea tukiacha ongezeko lile la watu, ongezeko la mifugo na ujenzi holela wa maeneo yao. Maoni yao walioleta yanaendelea kufanywa kazi. Tutakuwa na kikao kingine cha kupitia maoni, tutashirikiana wakati wote ili tufikie hatua mzuri na iliyoendelevu katika kuhifadhi eneo letu la Ngorongoro, likianzia kule Loliondo paka Ngorongoro na kuingia Serengeti, ambako sasa kupitia filamu ya Royal Tour ambayo pia imeibua walio wengi ambao walikuwa hawajui Tanzania na fursa gani, wanaanza kuja ikiwemo na eneo hilo. Leo taarifa mzuri tunazo, hata hoteli zoko kwa zitoshi. Na leo mji wa Karatu ulioko wilaya Karatu umeingia kwenye fursa ya kupokea wageni wengi mpaka mto wa mbu. Kwa shughuli za kiuchumi zimeongezeka. Na hii ndio fursa ambayo Mheshimiwa Rais alikusudia alipokuwa anatengeneza filamu yake ya Royal Tour. Mheshimiwa Spika, niliona ni toe taarifa hii, na waziri wa maliasili na timu yake pamoja na makatibu wakuu wako huko katika kusimamia haya. Uongozi wa mkoa wa Arusha uko huko kusimamia haya kwamba utulivu na kila kitu kinaendelea vizuri. Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba nihitimishe kwa kueleza haya. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru kwa maelezo hayo uliyoyatoa ya kina kabisa.